tena kwenye YouTube channel yangu. Kama kawaida, tunakutana leo kuweza kuonyeshana sehemu mbalimbali za kuweza kutembea kama kawaida yangu, nikiwa pamoja na watoto wangu kama unavyoniona hapa. Leo itakupeleka sehemu moja ambayo yuko amazing sana. Sehemu hiyo ni nzuri sana ambayo nitakao kupeleka kwa siku ya leo uweze kuona. Na watoto wangu kama mnavyowaona hapa wanasubiri ili niweze kuwaonyesha hiyo sehemu ambayo nitakayowapeleka kwa siku ya leo. Ni sehemu nzuri sana ambayo nataka nikupeleke leo uweze kwenda kuiona au uweze kwenda kupaona. Nikwambia niko hapa kwa ajili yako, nitakuonyesha mtaa kwa mtaa wa hapa Canada kadri ambavyo nitakavyojaliwa kuweza kupata muda. Leo nitakupeleka sehemu nzuri sana. Hiyo sehemu ni sehemu ambayo ina maji mazuri sana. Hiyo sehemu ni sehemu nzuri sana ambapo ina maji mazuri sana ambayo yanavutia kiukweli. Wamepatengeneza kwa jinsi ya tofauti sana jinsi maji yake yalivyokaa. Unaona sasa hivi ni jua kali sana kwa hapa Canada, jua kali sana. Kwa kila mtu anatamani kwenda pale kuangalia maji jinsi yalivyo, ameyaweka vizuri, yanavutia jinsi yanavyomwagika. Staili yake ni sehemu nzuri sana ambayo utakaa, watoto wataingia, mtu yoyote yule ukipenda naingia, yamekaa vizuri sana. Leo nataka nikupeleke hiyo sehemu uweze kuona jinsi maji ambavyo yako mazuri na manzari na sehemu jinsi ilivyo imekaa. Sehemu ni nzuri sana na maji jinsi ambavyo waliyaweka, jinsi yanavyoenda, ni sehemu nzuri sana ambayo nilipenda. Twende ukaona ni sehemu gani hiyo ambapo naenda kukupeleka. Hapo ulipo kwenye simu yako utaona kila kitu. Mimi nipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusogezea habari zote nitaweza kushare na nyinyi. Asanteni sana. Twende pamoja.
Nafikiri umeweza kuona sehemu kama hii jinsi ilivyo nzuri kabisa. Ni sehemu nzuri sana kuweza kuleta watoto. Na sio watoto peke yake kama ulivyoona, ni watu wengi mbalimbali ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kupumzika, ya kuchukua upepo mzuri. Jinsi ambavyo palipo ni sehemu nzuri sana ya kuvutia kama ambavyo umeweza kuona. Mimi nafikiri kwa leo nimeweza kuishia hapa. Asanteni sana kwa wale wote mnaoendelea kuangalia YouTube channel yangu. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kujipatia video nyingine nitakayoipandisha. Pia usisahau kushare, kulike, kucomment. Mimi sina cha ziada, nasema kwa leo nimeweza kuishia hapa. Asanteni sana. Tuonane katika vipindi vingine vijavyo. Bye bye.